Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, saa 7 adhuhuri Afrika Mashariki. Tunakutaarifu taarifa ambazo zimejiri kutoka kaunti mbalimbali na vilevile katika rubaa za kimataifa. Moja kwa moja, karibu. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba huku taifa likizidi kushuhudia masaibu makubwa ya mafuriko katika baadhi ya maeneo nchini, ambapo miundo msingi zikiwamo nyumba kuharibika na kusababisha ukosefu wa makao, pendekezo limetolewa kwa serikali kufanikisha kikamilifu mpango wa nyumba za bei nafuu katika maeneo husika, kwani hali hii itasaidia kutoa nafasi kwa wale wote ambao wameathiriwa pakubwa na mafuriko kupata makao ya kudumu. Ni kauli yake mwakilishi wa kike kaunti ya Trans Nzoia, Lilian Siyoi, ambaye amesema kufanikishwa kwa mpango huo kutasaidia kupiga jeki mpango wa kupambana na majanga ya mafuriko ambayo kwa sasa yamewaacha wengi bila makao nchini. Upande wake, mbunge wa Kiminini Kakai Bisau amekariri haja ya serikali kujitolea na kuwatafutia makao ya kudumu waathiriwa wa janga la mafuriko, kukiwamo kuwapa ardhi kwenye maeneo salama. Na mimi nataka niwaeleze ya kuwa national government kupitia kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto alijua ya kuwa kuna siku ambayo tutakuwa na mashida kama hizi, na ndio sababu tumekuja na program za housing. Tunataka njia ya maji ibaki njia ya maji, mahali pa kupanda mahindi ibaki mahali ya kupanda mahindi, na mahali wananchi wanaishi ikuwe ni kando. That is why tuko na hiyo project ya housing, na tunataka ikuje kwa every sub county, na tutahakikisha ya kuwa tunasukuma ili isikuwe ni watu mabwenyenye peke yao wanapata. Kama hawa watu wenye mumeathirika hapa, tukianza program ya housing hapa, nyinyi ndio mkuwe beneficiaries wa kwanza wa hizo nyumba za housing. Hatutaki kila mwaka wa pili wa tatu bado mafuriko inakuja watu wetu wanahama. Kwa hivyo tungeomba serikali kuu, na tayari tumeongea na waziri hapa, na najua pia atapitizia rais hayo maneno, na pia nikimwona rais nitamwambia tungependa wale wako karibu na maji, ile tunajua ni barabara ya maji, watafutiwe shamba. Hata tuseme kama huko kwa nusu point utafutiwe kama eka 2, ujengewe nyumba na upatiwe ng'ombe. Tuangazie mengine. Madaktari wa shirika la kimataifa la Global Fund wameandamana kileo wakilalamika kutolipwa mshahara kwa zaidi ya miezi 16. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, madaktari hao wameiomba serikali iwape ajira za kudumu, huku wakieleza kuwa wamekuwa wakishirikiana na serikali kwa takriban miaka 16. Wameongeza kuwa kucheleweshwa kwa mishahara kumewaathiri pakubwa. We were employed by Global Fund TB in 2009 up to date, but the contract ended in 2023. Since then, there was an agreement where we were promised that we are going to be absorbed by the government. Till the contract ended, there's nothing which is happening. We've been continuing working in our facilities, but for the last 16 months, we have not been paid. So we are here seeking for our rights. Our children are hungry. Our children are not going to school. Majority of us has been removed from their houses. They cannot afford rent. And that's why we are here and we are crying so that the government can listen to us. To the PS Mary Mudhoni, we came to your office on last time when we were here, and you promised to sort our issue within 2 weeks. And from that time to date, there has been no action. So we are wondering, if we are having people in these offices where they're supposed to give solutions and they're not giving us solutions, what are we supposed to do? What we need is only 2 things. Bare minimum. We need to be paid our arrears for 16 months and be transited to permanent and pensionable. Mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Siaya umeingia siku ya 49, huku wahudumu hao wa afya wakiahidi kubaki imara hadi malalamishi yao yatakapotatuliwa. Wakiongozwa na chama cha wauguzi nchini, wauguzi hao wanailaumu serikali ya kaunti
kwa kukataa kutekeleza makubaliano yao, kutowasilisha makato ya mshahara kwenye taasisi husika na kushindwa kutoa mazingira salama ya kazi. Pia wamedai kuwa serikali ya kaunti ya Siaya imekuwa ikiwatisha kwa kushiriki katika mgomo huo. Serikali ya kaunti imewasilisha hoja mahakamani kwamba wauguzi ni watoa huduma muhimu na hivyo hawapaswi kugoma. Kauli ama viongozi wa chama hicho wamesisitiza kuwa mgomo huo ni halali na una sababu za msingi, wakitaja historia ya mazungumzo yaliyokwama na ahadi zilizokiukwa kama sababu kuu ya hatua hiyo. Again here at the employers compound, requesting that they implement our issues, the grievances that we brought forth on the table, so that our nurses can resume their duties. It is also surprising that while demonstrating so that our issues can be implemented, the employer has resorted to intimidations. Some time back, we were beaten here with goons. And again, on Friday, the employer decided to take us to court over issues that they are much aware of. They should only implement our issues so that we can resume our duties. It is right at the gate of the employer here where I was assaulted by goons. I still bear the brand of an assault of the goons right at the gate of the employer. As if that is not enough for the employer, instead of calling me to sort my issues, is taking me to court through my union that I'm an essential worker. An essential worker that is not able to get these services is not an essential worker. So we are pleading with the governor of Siaya, Senior Counsel James Orengo. We know your history. James Orengo, come out. Give us your true colors. You are a fighter of this nation. It cannot be that in your own county, your own nurses that you employed as a government are being assaulted. Then the county attorney takes us to court. We are asking you, please, boss, Bwana Governor, come out, address us, pay us. We want to serve people of Siaya. Na mtazamaji, viongozi wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini wanafanya kikao cha faragha na waziri wa elimu Julius Migos Ogamba katika juhudi ya kutafuta suluhu ya mgomo wa wahadhiri ambao leo unaingia siku yake ya 51. Kikao hicho cha faragha ambacho kilitarajiwa kukamilika saa 5 asubuhi kimeendelea kwa muda sasa, huku wasiwasi ukizidi miongoni mwa wazazi na wanafunzi wa vyuoni. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa masuala ya elimu Andrin Kilemi kwa mengi zaidi. Andrin, ni yepi yanatarajiwa upande huo kuhusiana na mgomo huu wa wahadhiri? Na asante sana Josh Onsare, bila shaka ninakupata kwa njilo safi kabisa mbashara kutoka hapa katika jumba la Jogoo, ambapo wanahabari wamekuwa wakipiga kambi kwa takriban saa 3 sasa wakisubiri tu mkutano ambao unafanyika ndani hapa na waziri wa elimu Julius Ogamba na vile viongozi wa vyama vya wahadhiri UWASU na KUSU katika ile harakati ya kutafuta suluhu ya mgomo ambao sasa umedumu kwa takriban siku 49 na si 51 kama ulivyotaja awali. Lakini kile ambacho kinajitokeza hapa ni kwamba jana katika bunge la kitaifa, wakati ambapo waziri wa elimu Julius Ogamba, waziri wa fedha John Mbadi pamoja na viongozi wa vyama hivi UWASU na KUSU walipofika mbele ya kamati ya elimu bungeni, kulikuwa na matumaini kwamba huenda mgomo huo ukasitishwa hii leo. Sasa hatujui ni kipi ambacho kinaendelea hapa ndani, lakini tunasubiri tu kuona iwapo kweli mgomo wenyewe utasitishwa. Kumbuka serikali inataja kwamba kwa sasa inaweza tu kutoa 50% ya fedha ambazo zinadaiwa na vyama vya wahadhiri nchini ambazo ni shilingi bilioni 7.9, lakini kwa upande wake wahadhiri wanataja kwamba wanahitaji 80% kwa sasa. Hivyo basi ni hali ya kusubiri tu kuona iwapo wanafunzi watapata nafuu. Kumbuka ni mgomo ambao unawaathiri wanafunzi wa vyuoni, vile wazazi ambao wanalazimika
kutoa pesa zaidi ili kuwakimu wanafunzi hawa shuleni. Kumbuka kuna baadhi ya vyuo ambavyo tayari vimewaambia wanafunzi wao kwamba watakuwa wakirejea nyumbani kwa sababu ya mgomo huu ambao umedumu kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Itakumbukwa kuwa pia wahadhiri ambao walishiriki kwenye mgomo, baadhi yao walipatiwa zile barua ambazo kwa Kiingereza tunasema ni show cause letters, lakini hapo jana wabunge walishinikiza serikali kwamba waweze kuondoa barua hizo mara moja ili kuwaruhusu wahadhiri hawa kurejea madarasani na kuweza kuendeleza elimu kama ilivyotarajiwa. Kwa sasa Joash, kile ambacho tunaweza kukueleza ni kwamba tunasubiri tu mkutano wa faragha ambao umekuwa ukifanyika hapa kukamilika baina ya Wizara ya Elimu na viongozi wa vyama vya wahadhiri. Kwa hivyo wakati wowote kutoka sasa, iwapo mkutano huo utakamilika, bila shaka tutakuwa tunahakikisha kwamba tunawajuza watazamaji wetu kuhusiana na mustakabali wa elimu ya juu, iwapo wanafunzi watakuwa wakirejea vyuoni au watasalia nyumbani kwa muda zaidi. Josh? Shukran sana Brin Kilemi, ukitujia mubashara kutoka katikati ya jiji la Nairobi, wakati ambapo hivi sasa ulivyosema waziri wa elimu anaendelea na mazungumzo na viongozi kutoka UASU na KUSU ili kuhakikisha wanafunzi wa vyuoni pia wanapata nafasi ya kuendelea na masomo yao. Mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo pia inahusiana na masuala ya elimu. Awali, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba leo asubuhi aliongoza shughuli ya kufungua makasha ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE katika kaunti ndogo ya Dagoretti Kusini, kaunti ya Nairobi. Waziri huyo alisisitiza dhamira ya serikali kuhakikisha kuwa mchakato wa mitihani ya KCSE unatekelezwa kwa uwazi, usalama na uadilifu kote nchini. Hebu tusikilize aliyoyasema. Assessments. The KCSE being the first transition assessment to senior school under the competency-based education was concluded on Monday this week. We applaud the candidates, teachers and officials who worked tirelessly to ensure a seamless process. The ministry is now focused on the secure transfer and timely processing of the assessment materials in readiness for release and placement decisions. As part of the transition into senior school in 2026, we have today released the guidelines for the implementation of senior school education. These guidelines will strengthen institutional readiness, assist teachers, parents and learners and other stakeholders in education to adjust to the new curricular requirements. This will also ensure that schools are well prepared to receive the first CBE cohort progressing into grade 10 next year. We remain committed to a placement process that honors merit, learner preference and available school capacity. The Kenya Certificate of Secondary Education examinations are ongoing nationwide. Today, candidates are sitting the chemistry paper in the morning session and the English paper in the afternoon session. These examinations mark an important step in their lives as they prepare for university education, vocational training, entrepreneurship and future careers. While the vast majority of Kenyans have shown exemplary cooperation, it is regrettable that a few individuals have attempted to engage in examination malpractice despite repeated warnings. The government has already taken firm action against those involved, and these measures should serve as a strong deterrent to anyone contemplating to undertake similar misconduct. We will not allow any attempt to sabotage the future of our children or the global reputation of our national. Ni taarifa ambayo mtazamaji utakuwa unaipata kwa kina katika taarifa zetu zijazo. Watu wazima 113 wanafanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE mwaka huu katika kaunti ya Kakamega. Mkurugenzi wa elimu ya watu wazima Stephen Sibena amesema serikali imeanzisha mpango wa Accelerated Education Program kuwasaidia waliokosa kufanya KCSE awali ili waweze kufanya mtihani huo ifikapo mwaka 2026.
amesema mpango huo unalenga kuwapa nafasi waliosoma chini ya mfumo wa 8-4-4 kukamilisha masomo yao kabla ya mfumo mpya wa CBC kuanza mwaka 2027. Kwa sasa Kakamega ina vituo 112 vya elimu ya watu wazima katika kaunti ndogo zote 12 vyenye zaidi ya wanafunzi 1,100. We want to start registering these candidates so that we can have a bigger batch next year, which should be higher than the 113 that we have. And then in 2027, when the program is ending, we should even have higher numbers. Adult education is not ending in 2020. Is not ending in 2027. What is ending in 2027 is the 844 curriculum, and we are giving those who are in that who went through that system, but for one reason or the other they dropped out. For example, mtu amefanya class 8 na akadrop out, hakumeweza kwenda form 1 to form 4, or somebody dropped out in form 1 or in form 2. So we are giving them a chance to come back and get their form 4 certificate, the KCSE, before they expire, because they will not be able to fit into CBE. Now we are putting emphasis on it because we realize there are big numbers of candidates who have dropped out and who are not able to complete, so that they have another chance to get back into the system and also pursue higher education, for example, a diploma or even a degree if they succeed. Stigmatization is there, but right now many people are getting over stigmatization, because when it comes to getting knowledge and skills for your future, it is a personal decision. You don't have to look around you to see the opportunities that this kind of chance can open up for you. Kwenye swala la elimu pia, likizo ndefu inapoendelea, wazazi na walezi wamehimizwa kuhakikisha matumizi salama ya mtandao kwa watoto wao. Washikadau wamesisitiza haja ya ushirikiano zaidi wa wazazi katika malezi, huku shule ya Brookshine ikizindua mipango mbalimbali ya ziada ili kuwafanya wanafunzi kutumia likizo vizuri. Susan Locho anaarifu. Likizo ndefu inaendelea. Watoto wako nyumbani muda mwingi, wengine wakijifunza, wengine wakiburudika na wengine wakisafiri kila siku katika ulimwengu wa mitandao. Ni ulimwengu wenye fursa nyingi, lakini pia ni mitego isiyo na huruma. Mwalimu mkuu wa shule ya Brookshine, Mugaisi Parkley, anawakumbusha wazazi kuwa walinzi wa kwanza kwa watoto. You need to ensure that this child is given some tasks, is responsible for what is doing at the end, and you as a parent, when you come back home, you should be able to verify. Anasisitiza kuwa mtandao unaweza kujenga tabia njema, lakini bila uangalizi unaweza kuharibu ndoto. What is important is the responsible use of the internet. If we just lay it bare and they're able to access wherever they want to whichever site, then at the end of it all will be eroding any meaningful gains that they have also had in school. Wakati huo, mtaalamu wa CBE Julia Gitumbi anawahimiza wazazi kuendeleza shughuli za kujifunzia nyumbani kama vile kupika, michezo na shughuli zinazojenga ubunifu na nidhamu. The responsible use of the internet during the holiday. The children can learn a lot if the internet is well controlled and parental guidance is given. It only becomes harmful if parents are not careful and they don't give the children the correct guidance. Shule ya Brookshine imeanzisha mipango ya ziada kuwasaidia wanafunzi kutumia muda wao kwa manufaa. Kwa nguvu ya wazazi, shule na serikali, likizo hii inaweza kuwa zaidi ya mapumziko, darasa la maisha na chimbuko la kizazi chenye maarifa kwa hekima. Susan Locho, Runinga ya TV47. Shukran Susan Locho kwa taarifa hiyo.
Afisa msimamizi wa uchaguzi wa eneo bunge la Malava, Salim Abdalla, amepuuzilia mbali madai kwamba mgombea wa chama cha Democracy for Citizens Party DCP Edgar Busiega amejiondoa kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge wa Malava unaotarajiwa kufanyika mwezi huu wa Novemba tarehe 27, akisema taarifa hizo ni uvumi mtupu. Akizungumza wakati wa mkutano na wanahabari kuhusu maandalizi ya uchaguzi huo, Abdalla amesema afisi yake haijapokea taarifa rasmi kutoka kwa Busiega au chama chake kuhusu madai ya kujiondoa. Amefafanua kuwa kuna utaratibu maalum unaopaswa kufuatwa na mgombea anayetaka kujiondoa debeni baada ya kuruhusiwa kugombea, lakini hadi sasa utaratibu huo haujafuatwa. Abdalla ameongeza kuwa wagombea 9 waliidhinishwa kuwania kiti hicho cha ubunge, akiwemo Busiega ambaye jina lake bado litakuwa kwenye karatasi za kupigia kura. He is still on the ballot. He will still be on the ballot come 27th of November. So whatever you are hearing are rumors till somebody comes up and confront me. You people are telling me there is some rumors that somebody has resigned. The procedure is, if you have to resign, you have to sign Form 24A. Nobody has done that so far. Okay? As far as I'm concerned, I have 9 candidates come 27th of November. They are going to be on the ballot, because nobody has done that so far. There's a Form 24A which is supposed to be signed by any candidate who feels like doping, but as I'm speaking to you right now, none has done that. They had only 3 days from 9th to do that, and now it is beyond time. Whoever wants to drop out right now, you can't do so because your name will still be on the ballot paper. Secondly, we have 7 awards. Right now we are training voter educators who will be transversing the whole constituency, talking to residents, teaching them on how to mark ballot papers, teaching them on how to vote, teaching them on what is going to happen on 27th of November this year. They will be starting their work officially tomorrow. So far, we have not had any complaint from any candidate that they are sharing the same platform, same place, same time. So I want to believe that everything is going on as scheduled. And we are going to do our level best to make sure that we have a credible election come 27th of November 2025. Tuangazie mengine. Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amemkosoa vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai yake kwamba viongozi wa Mlima Kenya wana uadilifu. Akizungumza katika mkutano wa kuhamasisha elimu eneo la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, Ruku alisema kuwa kauli za Gachagua ni za kusambaratisha jamii na zisizofaa, huku akitaja kuwa viongozi wa Mlima Kenya wanalitumikia taifa kwa bidii chini ya uongozi wa naibu rais Kithure Kindiki anayeheshimika kimataifa. Aidha, wakazi wa eneo hilo waliahidi kumpigia kura mgombea wa ubunge Mbeere Kaskazini Leonard Wamuthende na pia kulalamikia msimamo wa aliyekuwa spika wa bunge Justin Muturi kuhusu ufadhili wa elimu. Hapa ni mlima. Wewe Rigathi Gachagua unasema ati unataka mawakili wakuwe mbunge, wakuwe mbungeni, unataka professional wakuwe mbungeni. Nataka nikuelezee tukiwa hapa mlima hapa Mbeere North. Sisi tumesoma sawa sawa. Tumekuwa katika shule miaka mingi jameni. Sio kama wewe na sio kama wewe na wale ambao mnaambatana na wao, akina Koimbori, akina Mejandong, akina yule mwingine wa hapa anaitwa Mbanzu pale Nairobi, watu ambao hawana makaratasi, hawajaenda shule hiyo yote. Kazi yake ni kuimba nyimbo za matusi. Kazi yake ni kuimba nyimbo ambazo zinaonyesha watoto wetu tabia ambaye we cannot call it a role model. Tabia ambayo iwezi kuwa role model. Hiyo ndio wewe Rigathi Gachagua na viongozi wale wengine mumetafuta. Lakini watu wa Mbeere North wamesema kwa kauli moja, tarehe 27 mwezi huu wataamuka mapema,
so that you can be taught a lesson ya kwamba sisi tunajua ile ambayo tunataka, ya kwamba sisi tunajua ile ambayo tunataka kama watu ya Mbeere North, kama watu ya mlima, na tunataka maendeleo. Hatutaki maneno tupu, hatutaki matusi yale ambao wewe na watu yako mko nayo. Mtazamaji, tuangazie mengine. Wakazi wa wadi ya biashara katika eneo bunge la Ruiru katika kaunti ya Kiambu wameitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kusitisha mvutano unaoendelea kuhusu mipaka ya kituo cha mafunzo ya kiufundi cha Ruiru Township na shule ya Githunguri Ranching. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Juliet Kimwe kunradhi, wakazi hao wanasema kuwa mzozo huo unahujumu maendeleo na kuwataka viongozi kusitisha siasa na kuruhusu miradi muhimu ya kaunti kuendelea. Wakazi wa wadi ya biashara katika kaunti ya Kiambu wamejitokeza kulinda mradi wa vijana katika kituo cha mafunzo cha kiufundi cha Ruiru Township, huku wakilalamikia serikali za kaunti na kitaifa kwa mvutano unaoshuhudiwa wa kipande cha ardhi hiyo. Wakiongozwa na Kamau Kamande, wakazi hao sasa wameitaka serikali kuu kuacha siasa za mapema na kuipa nafasi serikali ya Kiambu ili kuendeleza miradi ya kaunti, huku wakimuomba gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kutositisha mradi huo kwani ni fursa ya ajira kwa vijana. Tungetaka hii kampuni yetu inataka kutengenezwa hapa ya Kabros iwache kukuwa na mvurutano ya siasa. Ikuwe tu muachilie Kimani Nduta afanye kazi yake na wewe ufanye kazi yako. Ikifika 2027 tutaonana kwa debe. Tunaomba akubali hii iendelee kwanza, manake hatuna social hall nyingine ambayo tunaweza endea. Tunaomba pia kuna huu mradi wa mama kuletanga watoto wao hapa tu na ICT hub. Tunaomba pia aikubalisha ikue, sababu manake itakuwa inasaidia mayutu wengi sana na sisi wote kwa jumla. Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya biashara Kimani Nduta amelaumu na kuwataka viongozi wa kisiasa wa eneo hilo kuweka tofauti zao kando na kujikita katika kuwahudumia wananchi. Mmeona mahali kwingi ambako kumekuwa kukifanywa kazi za masoko, kumekuwa na mvutano. MP anataka akuwe ni yeye amejenga soko, kaunti inataka ikuwe ndio imejenga soko. Na ukweli ni kwamba soko ikijengwa inakuja kubenefit wananchi. Kwa hivyo mimi ningeomba wabunge, kwa sababu hao ndio wanaleta hiyo mashindano, kwa sababu mradi wote ambao unafanywa na county wanataka kupinga ndio county government zisi-succeed, na hapa tunajua hiyo ndio maneno ambayo inaendelea. Mimi ningetaka kuwaomba kwa heshima na kwa unyenyekevu, wale wananchi ambao mnaserve ndio pia county government inaserve. Wacheni county government zifanye kazi ambayo zimepatiwa na katiba na nyinyi mfanye ile ambayo imepewa na katiba. Hivi sasa macho yote yameelekezwa kwa viongozi wakiwataka kutatua mzozo huu, huku wakazi wakiendelea kuwashinikiza ili kuhakikisha miradi ya kaunti ya Kiambu inaendelea. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe. Na shukrani sana Juliet Kimwe kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ndio taarifa ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, tupate kopo la maji. Tukirejea tutakuwa tunakufahamisha taarifa zaidi muhimu. Endelea kuwa nasi. No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Omar every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach only on TV47. Looking
for the perfect way to kick off your weekend? Pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa. Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV. Betty, one tear gas. Betty, I don't know where this guy's going. From the latest news and trends to unforgettable moments. Hey, I mean, you know, nakubali. Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night. Theological, meteorologist, what is that word, Willis? Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories. Karibu tena mtazamaji, tuzidi kukutaarifu taarifa hizi ambazo zinachipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, basi ni taarifa za TV47 Matukio. Shirika la kukadiria viwango vya ubora KEBS limeandaa maadhimisho ya miaka 10 ya kituo cha kanda cha Afrika cha Tume ya Kimataifa ya Umeme na Elektroniki jijini Nairobi. Hafla hiyo imewaleta pamoja wataalam na viongozi kutoka Afrika kujadili maendeleo ya viwango vya umeme, nishati endelevu na teknolojia. Viongozi wametambua uongozi wa Kenya katika ulinganifu wa viwango, huku maonesho yakionyesha ubunifu katika mifumo ya upimaji na usalama wa vifaa. Started with the motto IEC in Africa, but now it is changing. We want Africa to be in the IEC, and that's why we really would like to invite all the African countries to become active in the IEC, to have a more active role in the IEC, and we're really looking forward to that. We need that as an organization. If we want to be an international standards organization and an international organization that is working on conformity assessment, we need to have all African countries on board. As Kenya Bureau of Standards, we are very intentional in terms of harmonizing the standards that we adopt with the international standards, because we are very aware that for us to be able to trade globally, we need the international standards. So we adopt the IEC standards, we adopt the IEC ISO standards that help our traders to be able to access the regional market as well as the global market. We are at the front line in terms of inspection of products, in terms of the products that are manufactured within the country, to ensure that we assure the consumers that every product within our country has been inspected and meets the required standards. Tuangazie mengine. Gabriel Obasie ambaye alikuwa mfanyikazi wa zamani wa taasisi ya kitaifa ya mafunzo NITA anadai kufutwa kazi mwaka 2016 kinyume cha sheria baada ya kufichua sakata ya wizi wa fedha ndani ya mamlaka hiyo. Obasie ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kodedema, Teso Kusini, kaunti ya Busia,
anasema kuwa alilengwa na maafisa fisadi baada ya kutoa taarifa za ubadhirifu. Jitihada zake za kutafuta haki mahakamani zimegonga mwamba, huku kesi kadhaa zikitupiliwa mbali. Anadai hata agizo la aliyekuwa naibu rais William Ruto la kumrejesha kazini halikuheshimiwa na wakuu wa NITA. Mhasibu huyo ambaye amegeukia kilimo tangu aachishwe kazi, huku majukumu ya kulea wanawe yakimlemea, anamwomba Rais William Ruto kuingilia kati. I joined NITA. I found that place was actually a financial pigsty. That institution was losing between 20 to 25 million monthly. So I stopped all those programs. They were calling them programs, that were wasting money. So if I counted, if those programs continued for the period I was, sometime October 2016, it came to my knowledge that checks that were received within the authority had disappeared. So in particular, there was a check which I was given by my junior employee who raised the red flag, who told me, we are having problems here, we are losing some checks. Also, I'm not able to get a job because NITA put my image and ID in the daily and standard newspapers. So I filed a defamation case. It's now 6 years. Every time a judge is transferred, when it's about to start, a judge is transferred. Judges have been transferred 5 times. Kwingineko, familia moja ya afisa wa polisi aliyeuliwa na majambazi mwaka 2024 sasa inataka haki, ikidai kushambuliwa na machifu wawili wa eneo la Etago, Kisii, wakati wa mazishi ya jamaa yao. Immaculate Musila na taarifa hii. Majonzi yalitawala katika familia ya Douglas Mogoi baada ya mpendwa wao kushambuliwa na kuuliwa kinyama. Kuna mtoto wangu ofisa alikuwa Kenya Police, alikufia huko Laikipia, akaletwa mpaka Kisii mochari. Ripoti ya hospitali inaonyesha Douglas Mogoi alipata majeraha mguuni, huku mali ya zaidi ya shilingi 300,000 ikiharibiwa na wananchi waliodahiwa kuchochewa. Sasa tuliandalia masesi yake, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 8. Familia hiyo sasa inasema imesalia na matumaini kwamba serikali itachukua hatua na kuomba haki kutendeka. Naomba serikali itusaidie. Huyu vile nilipigwa, niko na P3 yangu ndio hii. Familia ya marehemu sasa haitakata tamaa hadi waliohusika wachukuliwe hatua. What we need is just justice. Familia yetu pia isaidike, tupate ukweli. We need justice, serikali tusaidie. Immaculate Musila, runinga ya TV47. Tuangazie mengine. Ukatili wa kijinsia katika kaunti ya Kericho unaonekana kuzidi kuchukua hatua za kushtua baada ya wajane zaidi ya 100 katika eneo la Chemosot, kaunti ndogo ya Bureti, kumiminika mtaani kupaza sauti dhidi ya ukatili huo. Wanawake hao wakiwa wamebeba mabango walitembea kwa amani kwa takriban kilomita 3 kwenye barabara kuu ya Litein Kericho, wakitoa wito wa haki, ulinzi na hatua kali za kisheria dhidi ya wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia. The gender-based issues, especially the violence issues that we've experienced across the country, and especially in Kericho, where we are today. And as women, we've stood today and taken time to actually educate the public and to pass a message across that
as leadership, as organizations from all over the world. Recently, we've had cases of young girls being raped. 2 months, 3 months ago, we won a case of a 1-year-old young girl who was raped in the neighborhood. It really takes for us to stand and be strong. I want to honor all the women who have been there before us, who really struggle for us to stand on this ground in Kericho, to be able to say we would like to stop gender-based violence. Around the world, gender-based violence is a big issue. I would say there's 3 or 4 issues, gatherings like this, of course, but advocacy, letting people know it is not right. Gender-based violence, safety is a human right, and women deserve that human right as well as men. We are doing the advocacy and awareness on these women so that they may get empowered. Another thing is the policy development and implementation. Here in Kericho County, we've been struggling to have the gender-based, the GPV and the gender bill, but we are not off the hook. We have had a 3-kilometer walk with the widows who just graduated from a training. And indeed, gender-based violence in our county, it is still an issue. We still have our girls being raped. Viongozi wa kaunti ya Kirinyaga wamepinga ununuzi wa mchele kutoka nchi za nje na kushinikiza serikali kusitisha mpango wa ubinafsishaji wa kiwanda cha Mwea Rice Mills, wakiitaja kuwa hatua hiyo inawaumiza wakulima wa humu nchini. Wakizungumza katika eneo la Mwea, viongozi hao walisema serikali inafaa kulinda soko la mchele humu nchini, kwani wakulima wanapoteza kipato kutokana na bei duni na ushindani usio wa haki. Sasa wanaitaka serikali kusikiliza kilio chao, wakionya kuwa hali ikiendelea, uchumi wa eneo hilo unaweza kudorora zaidi. Serikali ya Mheshimiwa Ruto wanataka kuuza Mwea Rice Mills ambao ni kampuni ya watu wawili, na serikali iko na shares hapo, na Ruto na serikali yake watauza hiyo kisiagi. Tafadhali wauze haraka sana, sababu kesho yake wale wamenunua waje na magunia wabebe jivu, sababu nitaichoma mimi. Serikali ya Kenya imeleta mchele kutoka ng'ambo zaidi ya tani 25,000. I think it's 25,000 metric tons. Nizo wamelete. Lakini wamelete wakati mpunga, bado mpunga iko kwa wakulima na society yao MRGM. Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society. Wakati hiyo mchele imeingia hapa, imefanya bei ya mchele ya wakulima iende chini kutoka shilingi 85 mpaka chini ya shilingi 60 per kilo. Minister of Agriculture, Mutahi Kagwe, who was in Uhuru's government, saa hii hata tulikuwa na yeye hapa Githore siku nyingine kabla hawa waziri, tunakula tunacheka na yeye, na sasa akiwa waziri ameanza kusahau watu wa Kirinyaga, watu wa Mwea. Waziri Kagwe, you need to advise the president that we don't need imported rice in Mwea. Buy our rice first, then import it. Kwingineko, gavana wa Kitui Julius Malombe amelalamikia pakubwa kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti na hazina ya kitaifa nchini, ili likichangia pakubwa kupanga kazi na kutimiza ahadi ya maendeleo. Akizungumza mbele ya kamati ya seneti ya ardhi, alisisitiza umuhimu wa mgao huo kutolewa kwa wakati ufaao kama njia mojawapo ya kusaidia ustawi wa kaunti, huku pia akitoa wito kwa bunge la seneti kuingilia kati. Pia Malombe amesifia pakubwa kuimarika kwa miradi ya ukuzaji mazingira katika kaunti hiyo katika juhudi za kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hewa. Has passed the burden of share use, and they are not being disbursed. And the financial year ends will be very
minimum percentage are being dispersed. And the funds are there, and the donors or the development partners are saying, oh, the money was lying there. Is there a way it could be disbursed directly? Na mtazamaji, tuzidi kukutaarifu. Kamati ya ustawi na maendeleo inasisitiza umuhimu wa usalama na wananchi kuwa waangalifu, haswa msimu huu wa mvua, wasijipate katika majanga zaidi. Wakizungumza katika bunge wakiongozwa na mwenyekiti, wanasema wanaendeleza mikakati ya kupitisha mswada wa kukabili majanga pindi yanapotokea, huku pia wakitoa rambirambi kwa familia za watu 34 ambao walifariki katika mkasa wa Elgeyo Marakwet. Member of Parliament for Sigor constituency in West Pokot County and the chair for the Regional Development Committee in the National Assembly. I am with my colleagues here, and we are here to make a statement regarding the floods. As a committee, we oversight disaster risk in this country. So that's why we have taken time and thought it wise. We have the National Assembly as a committee tasked with oversighting matters disaster risk management in the country. We want to make a statement as a committee. Tuangazie mengine. Muungano wa kina mama kwenye kaunti ya Turkana chini ya mwavuli wa Voice of the Women umejitokeza kukashifu mauaji ya kila mara yanayoendelea kwenye mpaka wa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi, wakisema yamechangiwa pakubwa na uchochezi wa viongozi. Wakizungumza mjini Lodwar, akina mama hao wanasema inasikitisha kuona kuwa wananchi kutoka kaunti zote mbili wanaendelea kuuliwa kila kukicha, licha ya kuwepo kwa maafisa wa jeshi la ulinzi KDF na vitengo vyote vya usalama maeneo hayo. Wamewakashifu baadhi ya viongozi kutoka kaunti zote mbili kwa kueneza matamshi ya chuki, jambo ambalo limesababisha mauaji kutokea kila wakati, hasa mpakani mwa Turkana na Pokot Magharibi. Viongozi wetu ambao wamepatiwa nafasi na Mwenyezi Mungu kupitia watu wa kaunti hizi mbili wameendelea kusozana kwa maneno, wameendelea kuitania majina, wameendelea na lawama. Na hayo mambo yanatuguza sana, yanatupatia huzuni, kwa sababu lawama ambayo inaendelea kati ya viongozi haileti suluhu kwa mambo ambayo yanaendelea pale chini, kufa kwa watu. Alafu kile kitu inanishangaza mimi kama mama, maafa imepatikana kwa wingi sana kwa kaunti zote mbili, lakini serikali sijaona wakikashifu, sijaona wakiingilia, sijaona wakisema jambo lolote. So tunashangaa sisi kama kina mama, serikali ina plani gani? Serikali ndio iko kwa hii biashara ama ni nini inaendelea? Kwa sababu tunangoja serikali iingilie, operation hata ifanyike kwa haraka sana iwezekanavyo. Usicheze na maneno ya vifo ya watoto. Mambo ya amani sio ya kwenda kuongea ndio ufurahishe kiongozi fulani ndio aseme ati mimi nimeongea ulienda kunitetea. Hapa hatujakuja kutetea kiongozi yeyote. Serikali iko na tarakilishi ambayo iko wazi kwa kila mmoja. Hata hao viongozi wanaochochea watu mambo ya boundary inaeleweka. Wacha iwekwe wazi, Mkenya yeyote anaweza ishi Pokot. Kaunti ndogo ya Samia katika kaunti ya Busia inaendelea kukumbwa na ongezeko la visa vya utovu wa usalama vinavyodaiwa kutekelezwa na baadhi ya vijana wa eneo hilo na wengine wa kaunti jirani ya Siaya. Katika kikao na wanahabari, kamishna wa Busia Mwanaunga Chaunga amewatahadharisha vijana wa eneo hilo dhidi ya kujihusisha na uhalifu, akifichua uwepo wa genge linaloshirikisha pia vijana wa Siaya kwa wizi na kuwajeruhi wakazi. Aidha, Machaunga alipendekeza mkutano wa kiusalama kati ya viongozi wa Busia na Siaya, huku visa vya disco matanga vikitajwa kuchangia uhalifu pakubwa na ilani kali kutolewa kwa wanaoandaa sherehe hizo.
wasijihusishe kabisa na vitendo hivi vya uhalifu, kwa sababu wanaharibu jamii, wanaharibu mpangilio wa amani ambao ulioko, na uhalifu hauruhusiwi. Sheria za Kenya haziruhusu uhalifu aina wowote, na kwamba serikali iko macho, itachukua sheria, itachukua hatua za kisheria kuhakikisha kama wanadhibiti hali. Kutakuwa na mkutano wa sub county security team ya hapa Samia na majirani zao watakuwa na mkutano, watazungumzia kuhusu swala hili, na baadaye wakiweza kuresolve hiyo tatizo itakuwa imekomea hapo. Tumezungumza na wenzetu wa kule Siaya County Security Team, tukiwa kwa hii mkutano pia tumekuwa na online discussion na tumeelewana namna gani tutaweza kufanya kazi pamoja kuhakikisha kama amani na utulivu unapatikana area hii. Matanga yanaweza kufanyika bila ya disco. Familia ina organize hiyo disco matanga itachukuliwa hatua. Wale watu wanaleta vifaa vya kufanya hiyo disco matanga watachukuliwa hatua, na wale watu pia wanahusika na kuparticipate katika disco matanga pia watachukuliwa hatua. Tukiendelea kukutaarifu, tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC inalenga kuandaa vikao vya umma ili kuhamasisha wakazi wa kaunti ya Kwale kuhusu jinsi ya kukabili ufisadi. Naibu mkurugenzi wa tume hiyo katika kitengo cha elimu ya umma, Daktari Emily Mworia, amesema kuwa uhamasishaji huo unalenga hususan vijana katika taasisi za kiufundi, wafanyabiashara na wahudumu wa bodaboda kwenye masoko na wafanyikazi wa serikali. Akizungumza baada ya kuzuru afisi ya kamishna wa Kwale pamoja na ile ya gavana wa kaunti hiyo, Mworia amesema kwamba hatua ya kuelimisha umma ni njia mojawapo ya kukomesha ufisadi uliokithiri humu nchini. Kulingana na ripoti za uchunguzi wa EACC ukanda wa Pwani, visa vya ufisadi vimetajwa kukithiri katika masuala ya unyakuzi wa ardhi na utumizi mbaya wa fedha za umma. Haya yanajiri baada ya tume hiyo kuanzisha harakati za kubuni kamati maalum za kuzuia ufisadi katika serikali za kaunti. Actually, last month we were in the county of Kwale, meeting the executive again, establishing corruption prevention committees, and this was the seventh county that we visited, alongside other counties that we visited this year. So we've not only profiled Kwale, we moved around to all other counties as a quest for good governance. And the reason why we have also selected the PTCs, like I've said, the youth actually commands a very big population in this country, and we are only able to reach them out through also schools. We have integrity clubs, which we Mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo, na ni kwamba shughuli ya kupata maoni ili kufanya marekebisho katika ratiba ama katika katiba ya riadha nchini inaingia siku ya 3 hii leo. Hapo jana shirikisho la riadha nchini AK lilifanya vikao na wanariadha kutoka kaunti tofauti nchini zikiwemo Uasin Gishu, Nandi, Baringo na Elgeyo Marakwet. Baadhi ya wanariadha waliotoa maoni yao ni bingwa wa zamani kwenye mbio za mita 800 Janet Jepkosgei, bingwa wa zamani wa mbio za marathon za Boston Moses Tanui, na gwiji kwenye mchezo wa urushaji mkuki Julius Yego. AK itazuru maeneo mengine kama vile Machakos, Nyeri, Kisumu, Mombasa, Nakuru na Kakamega. Zoezi hili ama shughuli hii itakamilika tarehe 14 mwezi Novemba. So thank you very much. My name is Joshua Kipto, advocate. I want to take this opportunity to appreciate the session we've had today. I was given a responsibility to be the chair and the person in charge for the constitutional review for the Athletics Kenya. It's a very honored task, and today is our day 2 of the public participation. We started with Kapenguria yesterday for the Western Circuit. We are in Eldoret today, which is an important area, this being the cradle. You see, Bwana Sabuni, without juniors, we will not have a national team.
So you see, we have an example of Faith Cherotich. She was junior the other day. Now she's in senior category. So if we have other Cherotich, then we are okay. We don't know if we have lost steeplechases because we are not seeing how to develop a steeplechase from the grassroots. We cannot talk about Serem. Serem, the junior Serem, he was a junior the other day. Now he's senior. So let's go back to our junior camps. We thank Gorin because of his program, youth program, because without youth, we don't have any international athletes in future. Nairobi United ilifanikisha ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Bandari katika mechi ya ligi ya SportPesa Jumanne mchana ugani Dandora. Katika kipindi cha kwanza kilikamilika kwa bao moja kila moja kupitia mabao ya Geoffrey Onguja wa Bandari na Prince Buregeya wa Naiboys. Naiboys walionyesha ubabe wao katika kipindi cha pili walichokitawala kwa mabao mawili kutoka kwa wakufunzi wao Shami Kibwana na Enoch Machaka. Kwa sasa Naiboys wanashikilia nafasi ya 6 kwa alama 9 huku Bandari wakiwa katika nafasi ya 14 kwa alama 6. Leo mchana Police FC watachuana na Sofapaka katika uwanja wa Police Sacco jijini Nairobi. Kakamega Homeboys wanaongoza ligi hii kwa alama 14 mbele ya Gor Mahia na AFC Leopards. Tuangazie taarifa za michezo ughaibuni. Miamba wa Uingereza Arsenal waliwacharaza Slavia Praha mabao 3-0 katika ligi ya klabu bingwa Ulaya jana usiku kupitia magoli ya Merino na Bukayo Saka. Kwingineko Liverpool walionyesha ubabe za TV47 matukio awamu ya saa 7. Shukran sana kwa kutenga muda wako kila wakati kufuatilia taarifa na vile vile vipindi hapa ndani ya TV47, kituo ambacho kimekuwa kwa kasi zaidi kukupa taarifa na vipindi ambavyo vinakufahamisha, kukuelimisha na vile vile kukuburudisha. Wanakwetu wananiita Joashon Sare, endelea kufuatilia TV47. No more excuses. It's time to rise, grind,